mateso ni sehemu ya maisha ambayo kila mwanadamu hupitia. Furaha nayo katika mateso ni pambo la maisha yako. Mabaya yote wakutendeayo kuimarisha uhusiano na Mungu, msamaha nao uzaa upendo wako wewe na Mungu wako. Kiasi alichokiweka Mungu ni kipande cha neema tupatazo, ni njia pia ya kupata utakatifu. Ndugu yangu utambue kwamba maisha bila matatizo ni bure tu. Panga upanga vyo wewe bila Mungu, papo wewe yote ubatili. Badili mwenendo wako kaa na Mungu, hata kushindia siku zote. Maisha, maisha ya kunuku yangu ya siku tenge na ye Mungu wako. Mungu wako tenga nafasi kumshukuru hata kwa kile kidogo ulicho nacho. Maisha, maisha ya kunuku yangu ya siku tenge na ye Mungu wako. Mungu wako tenga nafasi kumshukuru hata kwa kile kidogo ulicho nacho.
shahasha ya kunuku yangu yasikutenge na ye Mungu wako tenga nafasi kumshukuru hata kwa kile kidogo ulicho nacho maisha shahasha ya kunuku yangu yasikutenge na ye Mungu wako tenga nafasi kumshukuru hata kwa kile kidogo ulicho nacho.